What you're about to see is not an advertisement. This is a life-saving message that every Kenyan needs to see, which could save the lives of millions of children. Please, please watch this film for all of Kenya's children. Kutu watoto wanapendeka sana kufa ni rahisi kwanza kama ni wadogo. Sasa unaonaje kijana au msichana? Ningependa msichana. Umefikiria jina? Ni Sheri. Nitampikia viazi tamu na uji kila siku na nimpeleke shule. Wanaleta watoto kanisani waombewe, wengine hata wanapeleka kwa watoto kwa waganga. Lakini wanazao kitu ya muhimu kabisa. Mimi nimeshindwa. Hawanisikii. I wonder. Watasikiza nani? Mama wanapenda kufanya chama yao hapa. Hey, Eunice! Gani? Nitafanya kila kitu chenye Sheri wangu amenifunza.